umeongea jana hiyo ni vitisho vikali sana. Sisi tunajua tabia yako sasa. Your true colors are coming out. Unataka kukataa matokeo ya uchaguzi baada ya kuona unashindwa zina namna hiyo? Mimi naomba kitu moja peke yake. Safari hii ukishindwa, tafadhali usichome watu kwa kanisa. Tafadhali. Tafadhali usichome watu kwa kanisa, tafadhali. Tumeelewana? Si mnajua tabia yake? Mambo ambayo ameongea jana, ameongea huko Kapsabet. Bona kuongea akiwa Nairobi? Bona kuongea akiwa Murang'a? Bona kuongea hapa Narok? Anaenda kuincite watu huko Wasingishu. Anaenda kuincite watu huko Nandi. Na yeye anajulikana kwa hiyo tabia. Yeye ndio bingwa hapa Kenya. Lakini safari hii serikali iko imara, na tarehe 9 serikali ya baba na mama wataingia. Ukijaribu kuchoma watu kwa kanisa, hakuna ICC ni hapa ndani ya cell, hapa kamiti. Hapa kamiti. Tutaweka wewe hapa kamiti. Tumeelewana hapo? Kila mwaka ya uchaguzi na vitisho. Mara natisha hii community. Last election, sisi watu wa Migori na huko Nyanza, aliita sisi militia. Mnakumbuka? Ati militia ingine hapa watutadili na hawa. Nani militia hapa Kenya? Kuna watu wageni hapa Kenya? Sikila mtu kwa haki yake hapa Kenya? Sasa hapa natisha wa? Wakati ya kuchoma watu kwa kanisa imeisha. Safari utashindwa peupe, na ukichesa ulete nyoko nyoko kabiti mara moja. Tena sio baba atakuweka kamiti, watu kama sisi ndio tutakuweka wewe kwa kamiti. Pana cheza na sisi wewe. Unatisha nani ba? Unatisha nani? William Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele. Meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bwana Ruto? Unatisha nani bwana?